بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعلنا من أهل السنة، والصلاة والسلام على من أرسل إكمالا للمنة، وعلى آله وأصحابه الذين حبهم واتباعهم لنا جنة. ndugu zangu katika imani wasikilizaji wetu wema wa program yetu hii ya risala ya mwezi mwema kwenye siku ya 12 kikao cha 12 siku ya pili katika kumi la pili na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuuliza swala: je, watakaotoke safi katika mwezi safi huu wa Ramadhani, watakaotoke tahara na dhambi zako kwenye mwezi wa kutwahirishwa watu, watakawe katika jumla yao? Kama mimi ninayekuuliza wewe hivyo, mimi nataka nno, na taufiki ni ya Mwenyezi Mungu, na mtu hangoji tu kusema na ingoji ya taufiki, huitefute ile taufiki ipate. Mtu hatoki tu kunena kwamba kwa tatakabaliwa, omba Mungu akutakabalie. Taafikiwa, omba Mungu akuafikie. Na ni kipindiche hiki cha kuomba ujibiwe, na ni ahadi ya Mungu, hahalifu umuombe ate kukujibu, bali uona haya kwa mujibu wa maandiko. Mungu huona haya nno, mja wake anyoshapo mikono mbinguni aombe, amregeshe sifra ale shimal, ave hata njibisha ale maombi. Ndugu zangu katika imani, ni mwezi wa kuomba, tuombe ili tukitoka tutoke tuko safi kabisa, na tumesamehewa dhambi zetu, bali wasafi wa nyoyo. Nataka niwe hivyo, bila shaka wataka uwe hivyo. Lakini ni mimi nijue na wewe ujue, je, huu moyo safi moyo gani uloepukana na yapi? Ni haya tunazungumza kwenye kikao chetu cha 12. Tumnukuu Ibn al-Qayyim al-Jawziya alayhi rahmatullah akitutafsiria moyo safi ili tupigane tufanye nyoyo zetu safi. Asema: al-qalbu salimu, moyo safi, waladhi salima mina shirki, ni ulolo salimika na ushirikina. Ndugu zangu katika imani, yatia akilini sana, manake iko hatari kubwa sana ya kuwa mtu huchefua moyo wake, lakini hajui pengine kama moyo wake anauchefua, ama aona kule kuchefua kwake ndiko kutwahirisha kwake, ama ndiko kuchengea kwake. Iko hatari hiyo ya mtu akava uharibu, ukimwambia uharibu akwambia si haribu, uchengeza. Tumeambiwa hayo na Qur'ani tukufu: wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Kusemwapo kuambiwa wao msilete ufisadi katika ardhi, msiharibu, haribu isi uchengeza. Na waweza ukafanya jambo wewe hujichefua, huharibia watu, lakini wewe mwenyewe ukaona nimeshika misingi huku ndiko kuchengea. Sikiliza maneno ya Ibn al-Qayyim al-Jawziya: al-qalbu salimu, moyo safi, huwa alladhi salima mina shirki, ni ule ulo salimika na ushirikina. Wal ghilli, na ghilli ni chukile, yani rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan. Isma? Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. Tuaomba na tuaombewa na makhatibu kila wakitoa khutba ya pili,
akija katika dua hii hupicha kwa mujibu wa hii aya iliyokuja kwa mfumo wa dua. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Hii ni dua, na hii dua ambayo tumesoma kwa aya iliyotangulia kwa kusema rabbana ghafir lana, ewe Mola tughufirie sisi, wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. Kwa hivyo al qalbu salim huwa alladhi salima min al ghilli, ulo salimika na chuki, wal hasadi na ulo salimika na hasadi, washuhi na shuh, ubakhili wa kushinda ubakhili ndio shuh, wal kibri moyo ulo salimika na kiburi ujauri, wa hubbi dunya moyo ulo salimika ni ule ulo salimika na kupenda dunia, wa riasati na kupenda uongozi, fasalima min kulli afatin ukasalimika na kila afa, tubiduhu anillahi ya mukumweka yeye mbali na Mungu, wasalima min kulli shubhatin moyo safi ni ulo salimika na kila shubha shaka, tuaridhu khabarahu ya kupinga khabari za Mungu, wa min kulli shahwatin moyo ulo salimika moyo safi ni ule ulo salimika na kila matamanio, tuaridhu amrahu ya kupinga amri yake Mungu, wasalima min kulli qati'in moyo safi ni ule ulo salimika na kila chenye kukacha, yaqta'anillahi kinachokacha na Mungu, kinachokacha mtu kumkacha na Mungu wake. Allahu akbar. Maneno ya kina, maneno ya taaluma, maneno ya maarifa ambayo tuayapata kwa mwanachuoni wetu mkubwa huyu Ibnul Qayyim Al-Jauziya alayhi rahmatullah. Isitoshe, sikiliza, atupa moyo huu ambao ni safi ni moyo aina gani, kwa kuendelea kusema Ibnul Qayyim, al-qalbu salimu alladhi yanju min adhabillahi, moyo safi ule ambao unaokoka na adhabu ya Mungu, huwa al-qalbu alladhi qad salima li rabbihi, ni ule moyo ambao hakika umejisalimisha kwa Mola wake Mlezi. Watakiwa moyo wako ujisalimishe kwa Mola wako Mlezi. Usalim amri kwake kwa utiifu, na usalim amri yake kwa kukoma kwenye yale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukataza. Wasalima li amrihi, akasalim amri, akasalimika, ukawa salama na amri yake, wala muaradhata li khabarihi, wala ukawa si moyo wa kupinga amri yake. Salima li amrihi wala muaradhata li khabarihi. Ndugu zangu katika imani, yaqulu at-Tabari, al-Imam at-Tabari sikizuna yasema, al-qalbu salimu moyo safi, kwa lugha rahisi, salamatul qalbi min ash-shakki fi tauhidillah, ni kusafika moyo na shaka katika kumpokesha Mungu. Hivi wewe usiwe na shaka katika kumpokesha Mungu, ukawa unamwabudu Mungu mmoja na hapo hapo una shaka una na vingine tegemewa. Hatari iko hapo, ndugu zangu ni wasikilizaji. Kwa hivyo moyo safi ni gani? Al-Imam at-Tabari asema al-qalbu salimu salamatul qalbi min ash-shakki fi tauhidillah, ni kusalimika moyo na shaka katika kumpokesha Mungu, sivyo na shaka katika kumpokesha Mungu, wal ba'th ba'da al-mamati, na kufufuliwa baada ya kufa. Itikadi za kikafiri, makafiri hawaamini kufufuliwa, lakini ni azamu ambao si ukweli, ni madai tu ambao wanadai. Lakini kwako kama Muislamu usiwe na shaka juu ya hilo, usiwe na vijiunguungu baada ya Mungu, shika msimamo ule ule, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hani maneno ya al-Imam at-Tabari katika kutufafanulia sisi huo moyo safi kwenye msimamo wake. Amma al-Imamu al-Razi
أما الإمام الرازي فيرى أن المراد من القلب السليم. الإمام الرازي أونا كومبا مكسوديو يا مويو سافي مكسوديو يا مويو سافي سلامة النفس عن الجهل نكسلميك كسافيك نفسي نوجهيلي ujahili na ugonjwa si haba. Sasa hapa maneno ya Arrazi asema moyo safi alqalbu salim almuradu min alqalbi salim salamatu nafsi anil jahli ni kusalimika nafsi na upumbavu na ujinga wal akhlaqi radhila na tabia mbovu. Hilo la tabia mbovu subhana ni mtihani, na la tabia njema limesahaulika kwa wengi kama ambalo halina daraja na kama ambalo watu hawafahamu ya kwamba hizi tabia njema zina daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, na kuna wengi ambao wataingia peponi kwa sababu ya tabia zao nzuri tu. Tumeacha ya al-Imam Razi katika kuzungumza moyo ambao ni safi. Haya tushike Ibn Ashur. ويقرر ابن عاشور أنا قرير ابن عاشور وكسما أن المراد من القلب السليم ومبكسودي لما يسافي الخلوص من عقائد الشرك نكتكسيك ناكيدا زا شرك كتكسيك ناكيدا بفنغو فنغو فو شركينا na itikadi mbovu za kishirki. Maneno ya Ibn Ashur nikimnukuu, mimma yarji'u ila maana zakai nafsi, katika kinachorudi kwenda kwenye maana ya kuichakasa nafsi, azzakau nafsi, kuichakasa nafsi. Kwa hivyo kuichakasa nafsi kivipi? Kuichakasa min aqaidi shirki. Maneno ya Ibn Ashur. بينما يذكر الشيخ السعدي بين يكوى أتاج الشيخ السعدي نسكليزي نانا سيما أن المراد من القلب السليم كون بقصدي لمو يوسافي الذي سلم من الشرك نيولي مو يولو سلمي كان الشرك والشك نولو سلمي كان شاك جماني يتهني مغونجو سيبواتو ومحبه الشر نولو سلميك انا ما بنزي كوبندا شاري والاصرار على البدعه نولو مويو امبايو انا ما بنزي كوندليا كاتيكا بدعه كوندليا كاتيكا وزوشي كاتيكا ديني نا وزوشي كاتيكا كومزوليا متومه صلى الله عليه وسلم naukimgusa kwa kumwambia kwa kunta na baisha, yeye huona kwamba amekita katika kuihamia sunna na amekita katika mafunzo ya mtume, na yeye ni mubtadi, ni mzushi kabisa. Kwa hivyo moyo safi kwa mujibu ya haya aliyosemwa na Sheikh Saadi, alqalbu salimu huwa alladhi salima min ashirki washaki ومحبة الشر والإصرار على البدعة والذنوب كوendelea katika bid'a na kuendelea katika dhambi. Ndugu zangu ni katika imani, wa kullu hadhihi al-aqwal, na maneno yote haya ambayo tumeyataja, mutaqaribatun ya kurubiana, wa muta'adidatun na hutiliana nguvu, yote hurudi kwenye tafsiri ya huo moyo. Toka kikao chetu cha jana kwenye siku ya 11 na kikao chetu hiki tulicho nacho leo, yashrahu ba'dhuha ba'dha, zote hizi kauli tulizozizungumza ya ashabul fadila alulama, zote za kurubiana na kutiliana nguvu, lengo ni pache tanabuhi mimi na wewe katika kutifuta namna ya kusafisha nyoyo zetu. Qala ahlul ilm, venye elimu wasema, innal insana la yakunu sahiba qalbin salimin, hakika mwanadamu hawezi kuwa ni mwenye moyo safi, illa an yatahalla bi akhlaqil quran, isipokuwa ajipambe kwa pambo la Qurani. Ya salam, angalia maneno mawanavyoona.
mtu hahisabiwi ni mwenye moyo safi mpaka ajipambe kwa akhlaqi za Qur'ani. Suala liko kweli. Je, mmejipamba mimi kwa akhlaqi za Qur'ani? Na je wewe umejipamba kwa akhlaqi za Qur'ani? Je, sote ambao ni Waislamu ambao halipingiki kuambiwa ni ashabul Qur'ani ndivyo vacho vya Qur'ani? Kwa sababu Waislamu ndivyo vacho wa Mtume Muhammad. Mtume wa Waislamu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si mtume mwingine mungasikia katika anga na katika dunia. Lakini ha usishike mtume yoyote asiyekuwa Mtume Muhammad, ndiye mtume wa ulimwengu, ndiye mtume wa walimwengu. Na mwenye kudai utume kwa mtume mwingine baada ya Mtume Muhammad faqad kafara ijma'an, mtu huyo amekufuru kwa ijma ya wanavyoona. Ndugu zangu ni katika imani, ikiwa sisi ndio ashabul Qur'an, suala la rudi kwangu na kwako na sote, je, tumejipamba kwa akhlaqi za Qur'ani? Ikiwa hatujajipamba, basi tujipambeni. Na tuko katika mwezi uloshuka Qur'ani, mwezi wenye kufundisha watu akhlaqi zote, na akhlaqi zote haziko popote pasipokuwa katika Qur'ani tukufu. Na paliponukuliwa kutukuliwa kasema hiki ni kitabu cha akhlaqi, cha zungumza akhlaqi tu, hayo akhlaqi alokichunga hicho kitabu hakuyapacha isipokuwa ameyatoa katika Qur'ani tukufu. Na pana vitabu chungu mzima vya kutufundisha sisi akhlaq vilivyostambitiwa na kutolewa masala ya akhlaqi katika Qur'ani tukufu. Kwa hivyo ahlul ilmi wasema innal insana la yakunu sahiba qalbin salimin, hakika mwanadamu hawezi kuwa ni mtu wa moyo safi illa an yatahalla bi akhlaqi alquran, isipokuwa ajipambe kwa tabia za Qur'ani. Famin sifati alqalbi salimi, katika miongoni mwa sifa za moyo mzuri, moyo safi, an yakuna amiran bil islam, ni ule moyo umeamirika kwa Uislamu, umeamirika kwa Uislamu, umejengeka kwa Uislamu, si kwa tu kuwa Muislamu. Muislamu uamirike moyo wake kwa Uislamu. Iweje Uislamu na Muislamu? Kwa sababu Muislamu sio Uislamu, lakini atakiwa Muislamu awe na Uislamu. Kwa maana Uislamu ni matendo, Uislamu ni matendo. Sasa ujenge Uislamu kwa matendo baada ya kuwa Muislamu, wallahi ndiko kuamirisha moyo na kuujenga moyo kwa madhubuti. Kwa sababu aweza ukawa ni Muislamu uso Uislamu, na aweza mtu akawa na Uislamu lakini akawa si Muislamu. Tuchu kitafautisha kati ya almuslimu wal islam. Muislamu aweza Muislamu akawa hana matendo ya Uislamu lakini akawa Muislamu, hana matendo. Lakini aweza mtu akawa na matendo ya Uislamu, akawa una Uislamu matendo lakini si Muislamu yeye. Na ni mifano iko mingi sana, wenye kusaidia majumba ya mayatima, wenye kusaidia wenye kusibiwa na majanga tofauti tofauti kama tunavyoshuhudia, maafa chungu mzima, mafiriko na mengineyo bila kuhesabu kwa jumla unavyojua maafa yanayosibu walimwengu. Red Cross, chama cha Msalaba Mwekundu, kwenda kuwafungia mahema, kwenda kuwapa chakula, kwenda kuwajengea, kwenda kunini, kwenda kuwatibu, ote haya machendo, ote ni Uislamu. Machendo ha. Machendo. Lakini machendo yalofanywa na asiyekuwa Muislamu. Si Muislamu hufanya machendo ya Kiislamu. Na kuna mtu hakava Muislamu na machendo ya Kiislamu asifanye. Kwa hivyo innal insana la yakunu sahiba qalbin salim hasba aqwali ahli alilm illa an yatahalla bi akhlaqi alquran. Famin sifati alqalbi salim
an yakuna amiran bil Islam, awe ameamirika kwa Uislamu. Wa mutazayyinan bi khuluqil Qur'an, na wamejipamba kwa tabia za Qur'an. Wallahi sisi tunaoisoma Qur'ani tuataka tujipambe kwa Qur'an. Ikiwa tuisoma Qur'ani tu hivi hivi mayaka kikwetu kuisoma tu kwa kuangalia, lazima tutukue akhlaki na tujipambe. Na ikiwa umehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi ni aula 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 tabia yako iwe ni tabia ya Qur'ani, tabia yako iwe ni tabia ya kile ulichokibeba, kama jinsi walivyokuwa sahaba wa Rasulullah. Ilikuwa tabia zao ni kile chombo chao walichokibeba, na walijifundisha tabia kabla ya kukihifadhi chote hiki kitabu. Walijihifadhi walijifunza tabia kwa kusoma aya 2 3 4, bas hawasongi mbele. Wakajua maana yake, wakajua ahkami zilizo kusanywa na hizo aya, wakazihifadhi kabisa, wakajipima sasa kwa ile aya aliyohifadhi mizania yake katika matendo yake na katika maneno yake. Akipasi hapo urudi akatakuwa nyingine. Khudhu qifu haithu waqafa alqawm, simameni waliposimama wacho. Na makusudi ya qifu haithu waqafa alqawm, makusudi yake ni sahabatu Rasulillah. Fa innahum kanu ala basiratin waqafu, walikuwa katika ujuzi walichosimama nacho, kila kitu walisimama nacho kwa ujuzi. Kwa hivyo sahibu qalbin salim an yakuna amiran bil Islam wa mutazayyinan bi khuluqil Quran. Hai fa in lam yakun kadhalik ahlu alilm, wasema ikiwa si hivyo, fala yasihhu an yusafa bikawnihi qalban salima, haimkiniki wala haisihi kabisa kusifika kuwa kwake moyo wake safi na hakuipamba kwa Qur'ani. Khuluqi zake si khuluqi za Qur'an. Intabihu ikhwata al-iman. Wa mimma yahsunu an yuqal, na katika ambacho kizuri kusemwa, anna al-qalba salima, ni kuwa moyo safi, as-salimu an kulli ma yadhurru an-nas, ni kuwa safi na kila chenye kudhuru watu. Moyo wako we safi na kila chenye kudhuru, tena chenye kudhuru kwa neno lako, usitemke lenye kudhuru wala kudhuru kwa matendo yako. Haya ndiyo maneno ambayo ni mazuri kusemwa kulingana na walivyosema wanavyoni. Anna al-qalba salima السالم عن كل ما يضر الناس. لقو زانكو كتك إيمان. وقد ورد في الصحيح قوله صلى الله عليه وسلم فتكان كتك صحيح لأنه لك يمتلم صلى الله عليه وسلم المسلم مسلم من سلم المسلمون نوالي أنبو إسلام ومبتش سلام ومسلميك كواك من لسانه كولميوك ويده نمكنوك. حديث متفق عليه. بمعنى هذا الحديث اتفق عليه الإمام البخاري ومسلم. ومفكيانا بخاري ومسلم. مسلم نيولي وإسلام ومسلميك واك نوليمي واك نمكون واك. حانا طواني ذاكو كشيفو تو كتزي دينيا ككورو إبادا ككورو كشيفو واتو. كتو كان واتو. Kuchefua watu tu. Watu wamepata salama kwake. Hata kwa mkono wake, watu wamepata salama. Si kwa kuwa ni mbabe mwenye nguvu, tumia nguvu zake za kuonea watu na kupiga watu na kudhulumu watu tu. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallama inaotuelekeza huko ambako tuna. Sasa, lipi lengine lililobaki katika durusi ambazo zitatufaidi sisi ama zinatufaidi kwenye college hii ya mwezi huu mtukufu tulionao, wa mwaka tulionao, asa ikawa pengine ndio mwaka wetu wa mwisho hatutaipata tena mwezi mtukufu wa Ramadhani. La kujua anwaul qulubi fi ayatil Qur'anil Karim, hebu tujue sampuli za nyoyo katika aya nyingi za Qur'ani tukufu. Aya zilizoko katika Qur'ani tukufu zatupa sampuli gani na gani na gani za nyoyo
na kuna moyo takiwao wa salama, moyo tuahara, moyo safi, tutayapata kipenda Mwenyezi Mungu. Nyoyo ambazo zazungumzwa ni nyoyo njema, bali kuna nyoyo ambazo sizo zitakiwazo, lakini ziko kwa wanadamu, hawa hawa waloumbwa na Mwenyezi Mungu. Ni zipi hizo sampuli? Dhukira alqalbu fil Qur'ani al-Karim. Moyo umetajwa katika Qur'ani tukufu, fi mawaridin wa sifatin kathiran, katika sehemu nyingi na katika, na kwa sifa nyingi sana. Minha sifatun akhlaqiyya. Miongoni mwake zimetajwa nyoyo kwa sifa za kitabia akhlaqiyya. Wa ukhra tubayinu salabata al-iman. Na nyingine zimetaja kwa kubainisha ugumu wa imani, ukavu wa imani wa hizo nyoyo. Wa ukhra tubayinu alquluba allati tazighu an dhikrillah. Na nyinginezo aya za baini nyoyo ambazo zimepochoka, zimepinduka kabisa na kumtaja Mwenyezi Mungu. Wa ghairi hal kathir, na nyinginezo nyingi zilizotaja, na zote zarudia kwenye nyoyo hizo. Ima ingie kwenye nyoyo pendeza anazozipenda Mwenyezi Mungu, ama nyoyo nyingine zilile mbovu ambazo zote tumeidishiwa, ili tuepuke na hizi, tuzitefute zenye sifa zinazomridhi Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu katika imani, kwenye 89 suratu Shuara na kwenye 84 suratu Swafat imetaja alqalbu salim. Fi qawli Allahi tabaraka wa ta'ala, illa man atallaha biqalbin salim. Ambapo aya nasema, siku hiyo ya kiyama ni siku ambao la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hayatofaa watoto, hayatofaa mali kujikomboa, wala watoto isipokuwa kwa alokuja kwa Mwenyezi Mungu na moyo safi. Kisha angalia, idh jaa rabbahu, akizungumza kuhusu Ibrahim, alipokuja kwa Mola wake mlezi, biqalbin salimin as-safat 84. Sampuli hiyo ya kwanza katika sampuli ya nyoyo. Kuna nyoyo ambazo zajulikana kama al-qulubul mu'allifa. Wa allafa baina qulubihim, kwenye Anfal 70, fa allafa baina qulubikum, kwenye 103 suratu Al-Imran, wal mu'allafati qulubuhum, kwenye 60 suratu Tauba. Ni sampuli katika sampuli ya nyoyo, kwenye kuzoeshwa na kushikanishwa. Mwenyezi Mungu kusema wa allafa baina qulubihim, akashikanisha kati ya nyoyo zao. Kwa hivyo pana nyoyo za kushikana, sampuli hiyo. Na 103 suratu Al-Imran akasema fa allafa baina qulubikum, akazoesha na kushikanisha baina ya nyoyo zenu. Na kuna wal mu'allafati qulubuhum kwa mujibu wa 60 suratu Tauba. Hiyo ni sampuli katika sampuli za nyoyo katika Qur'ani tukufu. Kuna alqalbu alkhashi'u. Alqalbu alkhashi'u ni moyo mnyenyekevu. Astahiki tutefute. 11 suratul Hadid. Alam ya'ni lilladhina amanu, je, haijakurubia kwa hawa waumini, an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, kunyenyekea nyoyo zao kwa dhikra kumtaja Mwenyezi Mungu. Al-Hadid 11. Ni sampuli hizo katika sampuli za nyoyo. Kuna alqalbu tahiru, moyo tahara. Na hii ni 53 suratu Al-Ahzab. Allah tabaraka wa ta'ala sema, dhalika ataharu liqulubikum wa qulubihinna, hilo ni tahara zaidi kwa nyoyo zenu na nyoyo zao. Ukitoka nazo nyuma hizi aya, utajua mpaka kufikia hapa kusudio waliokusudiwa kwenye lipi na jambo gani. Lakini hapa twastadil, ni moja katika sampuli za nyoyo zilizotajwa katika Qur'ani tukufu.
Allah تبارك وتعالى لبسيما ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن. بنا القلب الرؤوف والقلب الرحيم من يزمك سبحانه وتعالى كسيما وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة تكفانيا kwenye nyoyo za wale ambao walimfuata mtume tukafanya wawe na raafa upole utaratibu wa rahma na huruma kwa mtume sallallahu alaihi wasallama ni 27 katika suratul hadid kumbe kuna nyoyo ambazo kuna moyo unaojulikana kama alqalbu raufu arrahim ni sampuli katika sampuli za nyoyo kuna alqalbul mu'min moyo wa mu'min alqalbu almu'min Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ulaika kataba fi qulubihimul iman hao ni wale ambao Mwenyezi Mungu ameandika imani kwenye nyoyo zao 22 suratu al-mujadala wajulikana hon sampuli katika sampuli za nyoyo kama alqalbu almu'min ulaika kataba fi qulubihimul iman Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 14 suratul Hujurat Mwenyezi Mungu asema walamma yadkhulil imanu fi qulubi walamma yadkhulil imanu fi na kamwe imani hazijaingia katika nyoyo zenu hili lakubalika kuwa uko moyo wa mu'min kwa mujibu wa aya mbili hizi kuna alqalbul khaifu moyo wenye hofu wa kumhofu Mungu Na hii kwa mujibu wa 35 suratul haji. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Aliposema, Alladhina idha dhukirallahu wajilat kulubuhum. Wale ambao linapotajwa jina la Mwenyezi Mungu, nyoyo zao hufanya hofu. Wakastadili wanavyoni, kwa kuwa ni sampuli hii katika sampuli za nyoyo, iliyotajwa katika Qur'ani tukufu. Pia katika 8 suratul naziat Mwenyezi Mungu aliposema qulubun yawma idhin wajifa nyoyo siku hiyo zitakuwa na hofu kwa hivyo ni katika jumla sampuli za nyoyo zilizotajwa katika Qur'ani tukufu kuna alqalbul muttaqi moyo wenye ucha Mungu ni upi ni kwa aya ya 32 katika suratul haji tubainisha ni sampuli katika sampuli za nyoyo dhalika wa man yu'azzim sha'air Allah hilo ni kwa yoyote mwenye kuadhimisha na kutukuza alama za Mungu fa innaha min taqwal qulub basi hayo ni katika ucha Mungu wa nyoyo ni sampuli katika sampuli ya nyoyo alqulubu saghia kuna alqulubu saghia tayib alqulubu saghia ni zile qulubun ambazo zaghat wa malat Mwenyezi Mungu asema in tatuba ila Allah faqad saghat qulubukuma iwapo mtatubu kwa Mungu basi faqad saghat qulubukuma hi saghat zaghat wa malat kulubu itakuwa zimepinduka sasa nyoyo zenu tahrim yani aya ya 4 ni sampuli katika sampuli za nyoyo kuna alqalbul aqilu moyo wa akili wenye akili umetajwa pia katika Qur'ani kwenye 46 suratul hajj kwenye neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha wawe na nyoyo za kuchia mambo akilini nyoyo za nyakili hizo ni sampuli katika sampuli za nyoyo kuna alqalbul mutma'in moyo tulivu lopata utulivu kwenye 28 suratul ra'd Mwenyezi Mungu aliposema alladhina amanu na wale walioamini watatma'innu qulubuhum li dhikrillah na nyoyo zao kutakapata utulivu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu sampuli katika sampuli za nyoyo bali pia iko katika suratul maida aya 11 ukifungua 126 suratu ali imran ukifungua aya 4 suratul fath
pia utapata aya zinazozungumza alqalbul mutmain, moyo wenye utulivu. Kuna alqalbul marbutu alayhi, moyo ulofungwa. Hapa ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifosema, Rabbana tmis ala amwalihim fi qawli Musa, kwenye neno la Musa. Ewe Mola, itmis ala amwalihim washdud ala qulubihim, ni kuangamiza, yafuche mali yao kwa kuyaondosha na zifunge nyoyo zao. Vile vile utapata katika 14 suratul Kahf aya inayozungumza kuhusu moyo, sampuli yake ikiwa sampuli ya moyo kufungwa. Kuna alqalbul munibu, moyo wa kurudi kwa Mungu. Mwenyezi Mungu asema, man khashiya arrahmana bil ghaib, yoyote mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa ghaib, wajaa biqalbin munib, na akaja na moyo wa kurudi kwa Mungu, ndipo pale ataambiwa udkhuluha bisalamin dhalika yawmul khulud. Qaf aya 33. Huu ni moyo ambao unajulikana katika sampuli za nyoyo, alqalbul munib. Kuna alqalbul maridhu, moyo ugonjwa, moyo ngonjwa. Maida 41. Fatara fi qulubihim maradhun, utaona maradhi katika nyoyo zao. Maradhun nifaq. Waliyaqula alladhina fi qulubihim marad, 31 suratul Mudathir. Hata ukifungua 10 suratul Baqara, ukifungua 29 suratul Baqara, utaangaziwa na aya zinazozungumza moyo wenye ugonjwa, moyo ngonjwa. Kuna moyo unaitwa alqalbul qasi, moyo shupavu, ngumu, mkavu. Mungu aliposema, waja'alna qulubahum qasiya, tukazifanya kuwa nyoyo zao nguvu ngumu, adhana Allah. Mungu achukinge na nyoyo kama hizi. Ni sampuli katika sampuli za nyoyo. 13 suratul Maida, hata katika suratul Bakara 7, hata katika suratul An'am 43, hata katika suratul Haji 53, hata katika suratul Zumar 22, yataja moyo huu wa sampuli ya kuwa ni kasi ya mshupavu ngumu. Pana alqalbu zaighu dha'ru, moyo ulopinduka, kwenye 5 suratul Saff. Qala Allahu ta'ala, falamma zaghu, walipopochoka na kupinduka, azagha Allahu qulubahum, na Mungu akazipochoa nyoyo zao. Ni nyoyo pochofu hizo, sampuli katika sampuli za nyoyo zilizotajwa katika Qur'ani tukufu. Kuna alqalbul makhtum, moyo ulofungwa, na hii ni Bakara 7. Khatamallahu ala qulubihim, Mungu akazifunga nyoyo zao. Usiombe kuwa na moyo huo ulofungwa, ni sampuli katika sampuli za nyoyo zilizotajwa katika Qur'ani tukufu. Kuna alqalbul matbu', moyo ulo sisusema matubu ulofungwa pia kama kupigwa muhuri. Watubi ala qulubihim, ikapigwa mihuri nyoyo zao mvile walivyo tu. Tauba 87. Hata aya katika Qur'ani tukufu hili hili la alqalbul matbu' limetajwa, umetajwa katika 74 suratu Yunus, hata kutajwa katika 108 suratu Nahli, hata kutajwa katika 59 suratu Rum. Kuna alqulubul mutashabih bi af'aliha ala marri sinin, nyoyo zile ambazo ni mutashabih kwa matendo yake kwa kupitiwa na miaka. Tashabahat qulubuhum, Bakara 118, nyoyo zao zimefanana. Kuna alqalbul masrufu anil haqqi, nyoyo iliyosurufiwa, iliondoshwa katika haki. Subhanallah, sarafallahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun, amezigeuza Mwenyezi Mungu nyoyo zao kwa kuwa wao watu wasofahamu. Toba 127. Kuna alqalbul mutakabbir, moyo wenye kiburi. Mwenyezi Mungu asema katika 35 Ghafir, kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar, ndio hivyo Mwenyezi Mungu hupiga muhuri kwenye kila moyo wa mwenye jauri, kibri, jabbari. Ni sampuli katika sampuli za nyoyo. Kuna alqalbul mutaqallubul mutasaddiya,
Hao ni zile nyoyo ambazo zinazizuizi kabisa. Waqalu qulubuna fi akinna. Wakasema nyoyo zetu ziko kwenye kifiniko. Hatusiki, hayangia sawa. Fussilat aya 5. Hata katika 46 surat al-Isra imetaja nyoyo hizi. Hata katika 57 surat al-Kahfi pia imetaja nyoyo hizi. Kuna al-kalbu, al-kalbu al-mutakafila. Moyo lopigwa kufuli. Muhammad 24. Afala yatadabbaruna al-Qur'an? Ama ala kulubina akfalu. Hawaizingatihi Qur'an ama nyoyo zao zimepigwa mikufuli. Ni sampuli katika sampuli za nyoyo. Kuna al-kalbu al-mushmaizu. Mungu aliposema ishmaazat kulubu alladhina la yu'minuna bil-akhira. Kwa maana huchefuka nyoyo za wale ambao hawaamini akhira wasome wapo Qur'ani. 45 suratu Zumar. Kuna al-kalbu al-munafiq. Kuna moyo wa nafiki. Fa'anqabahum. Akawalipa Mwenyezi Mungu nifaqan fi qulubihim, kwa unafiki ambao uko kwenye nyoyo zao. Tauba 77. Kuna alqulubu lahiya alghafila. Mungu aliposema lahiyatan qulubuhum ay ghafila, umewezi meghafilika nyoyo zao. Kuna alqalbu almaghmuru, ulofinikwa kwa kughafilika. Bal qulubuhum fi ghamratin min hadha, bali nyoyo zao ziko kwenye kughafilika na haya. Alipotaja Mwenyezi Mungu katika 63 suratu al-Mu'minun, ni sampuli katika sampuli za nyoyo. Kuna al-qalbu al-munkiru, qulubuhum munkira, nyoyo zao zimekataa. Wahum mustakbiruna, hali ya kuwa wao wana kibri. 22 suratu an-Nahl. Kuna al-qulubu al-muqtadha, nyoyo zile za chuki. Wayudhhib ghaidha qulubihim, na Mungu aondoshe chuki za nyoyo zao kwa mujibu wa 15 suratu Tauba. Ndugu zanguni, kwa mwisho la mwisho nililolikusanya kwenye kikao hiki katika sampuli za nyoyo ni alqulubul murtaba, nyoyo zenye shaka. Mungu aliposema wartabat qulubuhum, na zikawa na shaka nyoyo zao. 45 suratu Tauba. Kwenye nyoyo zote na sampuli ambazo tumezitaja katika Qur'ani tukufu kutuhadithia kuhusu nyoyo, shika zilizotajwa zile kwa sifa mzuri, na moyo unaotakiwa ni al-qalbu salim, na nzuri zilizotajwa katika silsila hii yarudi hapo hapo katika salim. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Lakin yawma al-qiyama, lakini hiyo siku ya kiyama, fala yanfa'u malun wala banun, mali hayatofaa wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim. Allahumma thabbit qulubana ala dinik, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.